Karibu tena mtazamaji. Bodi ya mitihani ya wataalam wa usimamizi wa wafanyikazi hapa nchini ambayo imepewa jukumu la kuandaa mitaala, kuchunguza na kuidhinisha wataalam wa utumishi, sasa inasema kwamba iko tayari kwa warsha ya mafunzo kuhusu CBC na mitihani ya kozi zao kuanzia leo hadi Juni 19 kwenye vituo vyake 7 vilivyoko kaunti za Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret, Thika, Kisumu na Nanyuki, ambapo zaidi ya watahiniwa 1500 wanahusishwa. The exams have started well. We are at KCA, Loita Street, and we have other centers in Thika, Nanyuki, Kisumu, Eldoret, and Mombasa, among others. And I wish our candidates the best. I know they have been preparing for the last 6 months. I wish them the best. And I'm also calling upon HR professionals to come and be certified. We have become more agile and flexible since we have introduced the private candidature option, where you can just study on your own, you pay for the exams, and you sit for the exams. We also still have the institutional candidates. You know, there are those who just want to go to a center and be a tutor there. It is still okay, you are our candidate.